form striker Elvis Rupia netted his 8th goal of the season, helping his side, Police FC, to a 3rd win in a row against Bidco United to move to within 4 points of league leaders Nzoia Sugar. Baka ukiangalia timu so far nasema kuwa ni nzuri. So mimi sina uoga wote. Yote utakayekuja mimi niko ready na yeye na vijana wako ready pia. So sitaongelea chochote juu ya ligi. Mimi nasema kuwa nafukuza mechi zangu tunipate ushindi kwa mechi zangu zote. Bado tumia chances zetu. Polisi wamepata chance yao moja wametumia. Sisi tumepata chance zaidi ya 5 ambazo tungefunga tu na tushinde mechi.